kipindi kifuatacho kimegaramiwa na marafiki na wabia wa joyc myer ministries kimoja chapo cha vitu vinavyotufanya tusiwe na furaha na kuondoa amani yetu ni kuhukumu watu wengine ambao wanafanya vitendo ambavyo sisi hatuwezi kuvifanya ni vitu ambavyo havijatajwa waziwazi katika bibilia mungu akisema usifanye jambo fulani basi usilifanye bali kuna vitu vingi sana kufikiria yaani najua wanaume na wanawake wanaompenda mungu ambao huenda na kutazama sinema ambazo mimi siwezi kuzitazama siwezi kuzitazama siwezi kuwa namani nikienda kuzitazama sinema hizo siwezi kutaka kuonekana mtu yeyote nilipitia kipindi ambacho jambo hilo lilinitatiza unawezaje kwenda kutazama sinema kama hizo na bado ujite mkristo na wakati mwingine nikitafakari juu ya jambo hilo bado huwa linanitatiza kwa hivyo nimeamua kushughulikia mambo yangu mwenyewe kwa sababu mwishowe nitawajibikia maisha yangu peke yake sizungumzi kuhusu watoto wako unahitaji kuwekea watoto wako mipaka na uhakikishe wanaishi kulingana na maadili yanayostahili lakini paulo alisema nyama iliyotolewa kama dhabihu kwa sanamu ubaya wowote <tie> ukiwa na imani ya kuila basi uile lakini imani inamaanisha unaweza kuila bila kuwa na dhamiri inayohukumika huwa tunafanya mambo yawe makubwa bure tu tunaamua hali ya moyo wa mtu inategemea na jinsi alivyovaa jinsi anavyoweka nywele zake na kama na michoro kwenye mwili wake na kanisa linaweza kufukuza watu wengi wanaohitaji kuwa kanisani punde wanapoingia kanisani kwa sababu wako tofauti na sisi hawafanyi mambo tunayofanya sisi na kile tunachohitaji kuelewa ni hiki fundisha watu upendo wa mungu wafundishe jinsi ya kuwa na uhusiano wa kibinafsi na karibu na mungu kisha mwache mungu awaambie kile ambacho hawapaswi kufanya <coughs> haikumchukua mungu muda mrefu kuniambia kwamba sipaswi kuvuta sigara na nilianza kuvuta sigara nikiwa na umri wa miaka tisa haya nitakachosema kitafanya nitumie barua kadhaa lakini acha niseme unajua <coughs> kuvuta sigara hakuta kupeleka jehanamu sasa unaona angalia jinsi nvyonyamaza kimya hebu angalia wende hamtaki niseme mambo haya lakini hacha niseme biblia inasema mambo tofauti kuhusu kula kupita kiasi lakini haisemi chochote kuhusu kuvuta sigara inasema usifanye vitendo ambavyo vinaweza kudhuru mwili wako na sidhani ni vizuri kudhuru mwili wako na sidhani kuna sehemu ya kuvuta sigara binguni si kwamba napendekeza uvutaji wa sigara amen na unajua ni tabia mbaya sana yenye kutoa harufu mbaya na yenye gharama kubwa lakini hapa tena ni nina, nani je kweli naweza kumwangalia mtu na niseme najua uvuta sigara je niwambie niwambie kitu kwa na mtazamo mbaya mtazamo wa kuwa na uchungu na chuki ni vibaya zaidi kuliko kuvuta sigara najie ni kwa nini kwa sababu hayo ni mambo yanayoendelea ndani yako na nakwambia baadhi ya watu wanaonekana wanafuata dini mno pia ndiyo baadhi ya watu wenye roho ngumu zaidi duniani <laughs> nakumbuka wakati mmoja shangazi yangu aliniambia nitengeje jehanamu kwa sababu ya kupaka wanji ya samawati na ni mazungumzo kama hayo ndio hufanya watu wakae mbali na ukristo huwezi kufanya hiki huwezi kufanya kile huwezi kufanya hiki huwezi kufanya kile na huwezi kufanya hiki huwezi kufanya kile mbona usizungumze kuhusu jinsi tunavyoweza kujiburudisha furaha tunayoweza kuwa nayo jinsi kutokuwa na hisia za kuhukumika kila wakati ni jambo zuri mno sijui wewe lakini mimi nafurahia ukristo wangu hutaweza kumvuta mtu yeyote kwa kristo ikiwa kile unachofanya ni kuhukumu na kuwakashifu watu na kuambia mambo ambayo hawapaswi kufanya peke yake na hiyo ndiyo maana yesu alikula na watoza ushuru na wenye dhambi kisha akaacha utukufu wake na wema wake ulio ndani yake uungu wake na jinsi alivyoishi iwavutie watu hao kwake sisemi ulegeze msimamo wako na ufanye vitendo ambavyo hupaswi kufanya bali nazungumza kuhusu kufahamu kile kilicho muhimu na kile ambacho si muhimu mnanichekesha sana nyinyi mnanyamaza wakati usiofaa na hilo ni thibitisha kwamba nasema ukweli <laughs> na mnaelewa kwamba sisemi mtende vitendo visivyo stahili nasema tu kwamba tunahitaji kufahamu kile kilicho muhimu na nikiwa na mtazamo wa kukukashifu na kukuhukumu kwa ajili ya michoro ulio mwilini mwako hivyo ni vibaya zaidi kuliko kuchora mwili wako jamani naonekana si tasoma barua zangu katika miezi mitatu zijazo bwana nisaidie katika enzi ya bibilia kulikuwa na vipuli vya pua na vya masikio vitu vingi mbalimbali mbali. Kisha leo tunawaambia watu hapana hapa Joyce, Paulo hakusema tusivae shang Paulo alisema hivyo sio Hapana kile paulo alikuwa anazungumzia ni jinsi lisema, makahaba walivyokuwa wanavaa wakati Na alisema nitawaambia vivyo hivyo. hivyo wewe kama mwanamke wa mungu huhitaji kusisimua wanaume unahitaji kumcha Amen na huhitaji kuvaa vazi ambalo liko chini sana kifuani mwako kiasi kwamba kinafanya kila mtu aone vitu ambavyo hawapasi kuviona amen hatuna muda wa kusema zaidi kuhusu mambo hayo bwana nisaidie niachane na mambo haya nimepoteza keo wangu sana kiasi kwamba hata sijui nafanya nini sasa <laughs> lakini kusema ukweli si mtazamo huo wa kuhukumu watu huondoa furaha yako wangapi katieni mgefurahia maisha yenu zaidi kama mgejishughulisha tu na mambo yenu binafsi <laughs> unajua nafikiriarumi 112 ni kifungu kizuri sana kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za mungu unaona mungu hata kuuliza kuhusu mtu mwingine yoyote atakuuliza mambo yako wewe mwenyewe na ikiwa kuna mtu anafanya kitendo ambacho biblia inasema ni dhambi basi muombe unaweza kuomba mungu amfungue macho ikiwa uko katika nafasi ya kumkosoa na si mwengi wetu wako katika nafasi hiyo lakini ikiwa una nafasi hiyo <laughs> naamini kwamba rafiki mzuri anaweza kumkosoa mtu ambaye yuko tayari kusikiliza sidhani tunapaswa kuwapongeza tu watu na kusema kila kitu tunachofanya ni sawa mambo yako hayanihusu hapana ikiwa rafiki yangu mzuri yuko karibu kuzini nitamwambia na sitemuomba msamaha kwa sababu ya hilo, nitamwambia waziwazi. Lakini hainihusu chochote jinsi anavyonyoa nywele zake au kiwango cha rangi anachoweka kwenye nywele zake, unajua? Mambo kama hayo. Kiasi cha sukari anachotumia, kila mtu mwenye afya nzuri utaka kuambia watu wengine wote kile wanachopaswa kula. Mmoja wa watoto wangu wa kiume hunyoa nywele zake, ni yule mdogo na ni mwenye sura nzuri sana, hahitaji kuzinyoa. Nywele zake ni maridadi sana. Na ilinichukua yamkini miaka kumi kuacha kuongea juu ya nywele zake unaona hii ndiyo wazazi nisikilizeni haya ndiyo mambo tunayofanya ambayo huwafanya watoto wetu wasitake kuwa karibu nasi ilinichukua muda pia kunyamaza kuhusu suruali ya jinsi yenye tundutundu tundu ili nichukua muda mrefu sana nilisema um, unaonekana kama mtoto wa mtaani nitakununulia nguo kama unahitaji unaona mimi ni wa kizazi tofauti hatukununua nguo zenye tundu tulinunua nguo mpya kisha tukazivaa mpaka zikaziweka lakini hilo si swala la kibibilia mnanielewa si swala la kibibilia ni maoni yako kwa hivyo jambo ni hili ikiwa hutaki kuvaa nguo zenye tundu usizivae mtu mwingine akitaka kuzivaa lakini sitaruhusu watu wavae nguo kama hizo hapa jukwani unajua ni kwa nini niko kazini hapa mimi ndiye mwamuzi hapa lakini <laughs> lakini unajua wenzangu huvaa kwa namna tofauti na mimi nilipoanza kazi hii hata wale walio hapa nimefanya kazi na watu wao kuna bendi nzuri sana za nyimbo za kuabudu na ilinichukua muda mrefu kuzoea mtindo yao kuna jamaa mmoja Mungu ambariki aliimbisha nyimbo za ibada kwa muda mrefu na ni mtu mashuhuri sana na nilimkejeli kidogo kuhusu mitindo yake kwa hivyo simsengenyi yani alikuja kama nywele zake zilikuwa zimevurugika ni alikuwa ametoka kitandani zili zilionekana kama zangu nikitoka kitandani ambavyo si nzuri sana na siku moja aliniambia kama dakika 35 kufanya nywele zangu ziwe hivi nilifikiri jamani unafanya mzaha <laughs> unaona kule wakati maishani mungu ambapo sikujua kwamba mungu anaweza kukupa upakukiwa umevalia jeans. <laughs> nilifikiri mungu nilifikiri unaweza kuwa na upaku ikiwa umevalia nguo za zaolest peke yake sikujua kwamba unaweza kuvaa <laughs> kweli sichezi unajua hiyo ni nini hiyo ni kuwa na mtazamo mbaya sana wa kidini ambao huwafanya watu wakae mbali na mungu nimepoteza mwelekeo kabisa sasa nadhani nitaendelea tu na kile inachosema kwa sababu siwezi kupata mwelekeo wangu sasa <laughs> jinsi tunavyofikiria kuhusu vitu ndivyo inakuwa ukweli wetu usiketi tu na uwe na mitazamo isiyo sahihi kuhusu watu wengine na mambo wanayofanya shughulikia mambo yako binafsi <laughs> jitunze wewe binafsi hakikisha moyo wako uko sawa mbele za mungu na muache mungu awaambie watu wengine mambo anayopaswa kuwaambia unajua na wakati mwingine wakati mwingine hata kama watu wanafanya mambo ambayo ni maovu kulingana na bibilia bado mungu hataki tuwaambie anataka awe na muda wa kuwaambia jamani kidogo hiyo ni ngumu kusema sawa wacha niwape mfano sijui itabidi nifupishe mafundisho haya lakini mfano ni huu nilipokuwa bado mchanga katika huduma mwanamke mmoja alikuja kwangu ili nimshauri na alikuwa amempokea kristo karibuni na alikuwa amesisimka sana na tulipokuwa tunazungumza niligundua kwamba alikuwa anaishi na rafiki yake wa kiume kwa, kwa hamu amalize kuzungumza ili nimwambie si vizuri na na kwa na kwamba hapaswi kuwa anafanya hivyo na mungu nami na akasema hapana hapana wakati unaofaa ukifika nitamwambia unaona wakati mwingine watu wanapaswa kuwa imara zaidi katika mungu na wampende mungu vya kutosha ili wawe tayari kuachana na kile ambacho si sahihi sasa je niliona kitendo hicho ni sahihi hapana lakini mungu huona moyo wa mtu sijui alikuwa ametoka wapi sijui alikuwa amepitia nini sijui maisha yake yalikuwa katika hali gani mungu ndiye anayejua kila kitu na mungu anaweza kuwakosoa watu yeye mwenyewe kila anachotaka tufanye ni kuomba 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 na mungu akikwambia useme kitu basi kiseme lakini tusiseme nitakwambia hiki na nitakwambia kile nitakwambia hiki nitakwambia kile <laughs> lazima hili liwe ni neno la mungu kwa sababu bado sijui haya ninayosema yametoka wapi si tungekuwa na furaha zaidi na tufurahie maisha yetu zaidi kama tungewakubali tu watu mahali walipo katika safari yao <coughs> unaona ndio maana nache niwambie ukweli hiyo ndio mojawapo ya sifa za mume wangu ninazopenda zaidi yamkini kuliko zingine zote nilikuwa katika hali mbaya sana nilipoolewa na unajua mimi na david tulikuwa na date tano pekee yake kisha tukafunga ndoa. Ilibidi mama yafanyike haraka kabla hajagundua mahali alipokuwa anajiingiza. Sipendekezi mfanye hivyo lakini sisi ilitusaidia. Tulikuwa na date tano peke yake na tukafunga ndoa. Alisema kwamba aliponiona kwa, kwa mara ya kwanza alijua kwamba mimi ndiyo msichana atakayeoa na nilifikiri inaonekana umesikia kutoka kwa Mungu au matatizo kiyakili, na matatizo ya kiakili moja ya hayo mambo mawili. Na lakini dev daima ameniacha mimi niwe mimi na mimi hubadilika kila wakati lakini kwa njia moja au nyingine yeye hunifurahia jinsi nilivyo kwa wakati fulani huku nikiendelea kubadilika mnaelewa kile inachosema kwa hivyo kumbuka jinsi ulivyokuwa ulipompokea bwana kumbuka baadhi ya mambo uliyofanya na hu kuweza kuyaacha kwa urahisi kwa sababu ilikuchukua muda mrefu kukubali ushawishi wa mungu ili uache kufanya mambo hayo kumbuka baadhi ya mambo hayo na usifikiri eti kwa sababu sasa umekuwa mkristo kwa miaka kumi kwamba hiyo inakupatia ruhusa ya kuambia kila mtu aliye duniani kila anachopaswa kufanya jinsi ya kupata ushindi e, ndiyo, nilikuwa na tatizo katika jambo hilo eti acha kile <laughs> Kwa maana atakaye kupenda maisha je huyo ni wewe unataka kufurahia maisha yako kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema azuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila uh -oh. unaweza kuongeza furaha yako mwenyewe kupitia jinsi unavyozungumza Mithali 18:20 tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake atashiba mazao ya midomo yake mazao mema au mabaya mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi na wao wa upendao watakula matunda yake kifo au uzima kwa hivyo sisi hula maneno yetu siyo hii hapa ni kwa dada hasa wanaume wataipenda mithali 219 ni afadhali kukaa katika pembe ya darini nyumba yenye dari tambarare ambayo inaweza kuathiriwa na hali ya hewa kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi baadhi ya mazungumzo ya kuepukana nayo kuzungumza kupita kiasi kuhusu matatizo yako sijali watu wanakupenda kiasi gani <laughs> lakini watachoka kusikia matatizo yako kila wakati hmm. maneno ya wa kukashifu watu hayana manufaa yoyote kwa hivyo maneno ya kiburi <laughs> kulalamika kusengenya kuweka wazi matatizo ya watu au udhaifu wao hiyo inaitwa kusambaza hadithi ulisikia hayo unaweza kuamini hayo nilisikia sasa sikiliza nitakuambia haya ili uweze kuomba na hiyo ndiyo mbaya kushinda zote hiyo ni kujaribu kufanya kusengenya kuwe kitu cha kiroho kwa kumhusisha mungu kidogo <laughs> katika uefeso 430 biblia inasema mambo hayo humhuzunisha roho mtakatifu sasa mojawapo mitazamo ambayo inaweza kuondoa furaha yako yamkini kwa haraka zaidi kushinda kitu chochote kingine ni mtazamo wa kutosamee na uchungu sijui ni nani huenda amekukasirikia leo lakini unaweza kushangaa kwamba ni watu wengi waliingia hapa leo wakiwa wamekasirika <tuhi> na ya mkini na na waliingia pamoja mtu huyu mimi david tulikuwa tunaenda kanisani kila wakati tulikuwa tumekasirika tungegombane mpaka tufike kanisani na tulipofika mlangoni tulisema bwana asifiwe <laughs> jamani wangapikatinu mai kufanya hivyo unawaonyesha watu maisha yako ya nje maisha bandia ya nje huku mambo tofauti kabisa yanaendelea ndani yako ufalme wa mungu uko ndani yetu kristo yuko ndani yetu amen tunataka amani katika hali zetu za maisha kristo anataka tuwe na amani mioyoni mwetu <coughs> je unajua kwa nini yesu aliweza kuamuru dhoruba itulie kwa sababu alikuwa na amani ndani yake ikiwa una amani ndani yako basi dhoruba za maisha hazitakutikisa sana na jamani nakumbuka zile siku ambazo tungegombana mpaka tufike kanisani na tungewapigia watoto wetu kelele kisha tuingie kanisani na tumsifu mungu ningesimama mstari wa mbele na nimbe nyimbo za kumsifu mungu zilizoonyesha kwenye projekta huku nikifikiria ikiwa nafikiria nitampikia kitu chochote leo basi ajitayarishe kwa vita vingine nitaenda nyumbani na nitakuwa na hasira yeye atakuwa natazama mchezo kwenye runinga nami nitakuwa na hasira kwa sababu mimi hufanya kazi na watu wengine wote ni kujivinjari tu nimechoka na mambo haya unastahili kuabuge <laughs> Unaona, unaweza kufanya kitu kimoja unaweza kufanya kile unachoona ndicho kitu sahihi kufanya huku ukiwa na fikira au hisia mbaya lakini sehemu yetu halisia ambayo mungu anazingatia kuliko sehemu nyingine yoyote ni maisha yetu ya ndani na kusema ukweli jambo hilo lilinifungua macho sana sijui ni miaka mingapi liopita, miaka 25 au 30 iliyopita wakati mungu alianza kunionyesha mambo haya kuhusu maisha ya ndani kwa sababu unajua tunaweza kunaswa na maisha ya nje kwa urahisi hebu niangalie mimi ni mkristo mwema nina shanga za kikristo Njoo nyumbani kwangu nina vitabu vyote vya Joyce Meyer. na nina sidi zake zote hata nina zile kaseti zake za zamani nimekuwa nikimsikiliza kwa niki muda mrefu sana haya nitengeneze kahawa kisha nitakuarifu kuhusu mambo yanayoendelea kanisani jamani sasa hutaamini dada mery alifanya nini na ulile jinsi john alivyonyoa nywele zake kwa njia ya ajabu ajabu nakwambia basi huwa tunafikiri sisi ni watu wa kiroho kwa sababu ya vitu tulivyonavyo kwa nje lakini kama ninavyosema kila wakati utahitaji zaidi ya kibandiko cha kikristo kwenye gari lako na kipindi cha yesu ili ushawishi dunia kwamba una kitu chochote cha thamani utawajua kwa matunda yao Amen. mitazamo fikira naje dhamiri yenye kuhukumika hiyo iko ndani yako unajua mtume paulo alisema kwamba alishirikiana na Mungu sana ili aweze kuwa huru kutokana na dhamiri yenye kuhukumika. Alisema niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu. Hiyo iko katika matendo ya mitume 24:16. Alisema nami najizoeza katika neno hili niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu. Unajua hii inamaanisha nini? Pengine umemkosea mtu, ukitoka hapa nenda kwa mtu huyo na umuombe msamaha. eli ukawa na furaha zaidi nimesema ikiwa umemkosea mtu ikiwa umemwonyesha mtu ujeuri ikiwa umeonyesha ubinafsi na kujifikiria wewe binafsi katika uhusiano fulani ikiwa umesema kitu ambacho hukupaswa kusema ikiwa umekuwa ukisambaza masengenyo kwa watu kuhusu mtu fulani unaweza kuwa shahidi mzuri sana ikiwa utarudi na useme unajua nini Nahitaji kuomba msamaha kwa ajili ya mambo niliyosema kumhusu mtu fulani nilipokuwa nazungumza nawe. Sikustahili kusema mambo hayo na nilifanya makosa na naomba unisamehe. Nikifanya <coughs> hivyo tafadhali marhabini kabla ijapata kuelevika tena. <coughs> Haya ndio mambo ambayo Mungu aliniongoza nifanye. Nilifika mahali ambapo ningekuwa katikati ya mazungumzo kuhusu jambo fulani na nihisi kana kwamba jambo hilo lilianisa kama kooni na ningeacha kuzungumza na niseme a uh usijali mungu amenishawishi nisizungumze kuhusu jambo hilo amen jamani kama tutaishi kikristo basi tuishi hivyo kwa njia sahihi nimesema kama tutaishi kikristo basi tuishi hivyo kwa njia sahihi tufanye uamuzi wa dhati wa kumwishia mungu si mwanadamu na tufanye uamuzi wa kuhakikisha kwamba mambo yetu ya ndani yako jinsi yanavyostahili kuwa kisha kila kitu kilicho nje hakitakuwa kitu kinachoondoa furaha yetu na kutufanya tufadhaike amen jamani tumpe mungu sifa kubwa leo gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa joyce mye ministries